separate ones. Na gavana wa Wajir ama Wajir ukipenda Ahmed Abdullahi anamtaka Rais William Ruto kutaja kiangazi kuwa janga la kitaifa. Gavana huyo anasema hili litawezesha serikali kukusanya rasilimali zitakazosaidia waathiriwa. Abdullahi alizungumza katika kaunti Wajir wakati iliongoza shughuli ya utoaji wa chakula cha misaada kwa maelfu ya wanaokabiliwa na balaa njaa katika kaunti hiyo. We are gathered here today as part of our continuing effort to try and reach to those that have been worst affected by the drought. The county continues to face severe unprecedented and devastating drought with the sixth failed rainy season in most parts of the vast county. This is also compounded by the recent outbreaks of cholera and animal diseases, especially anthrax, in some parts of the county. Umekuwa mtazamaji mwema. Kufikia hapa sina la ziada. Mungu akipenda, ungana nasi tena hapo kesho. Jina langu ni Mary Atoli.